Habari, naitwa Engineer Regina Fumbuka kutoka MathGenius. Sisi tunawasaidia wanafunzi wote kutoka level ya msingi mpaka sekondari wenye changamoto mbalimbali katika somo hili la hisabati. Katika kuzungumza na wanafunzi mbalimbali wa sekondari, tumegundua kwamba moja ya topics ambazo zinawasumbua wengi ni logarithm. Kwa hiyo leo tutajifunza techniques mbalimbali za jinsi ya kusolve maswali haya ya logarithm, na naamini mwisho wa hizi videos zitakusaidia wewe mwenyewe kuhandle topic yote ile tukakutana nayo katika mitihani, na mwisho wa siku utapata marks zote. Karibu sana MathGenius. Na tuendelee kusolve swali la 6 la logarithm ambalo linasema determine the value of y in the equation log 3y plus 2 base 10 minus 1 equals to log y minus 4 base 10. Kwa hiyo solution tunaandika swali kama lilivyo: log 3y plus 2 base 10 minus 1 equals to log y minus 4 base 10. Kwa hatua ya kwanza kabisa, a1 iko peke yake, haina log kabisa. Kwa inabidi tutafute namna tuweke log. Na kama unavyoona pia kuna base 10 hapa. So that means hiyo log lazima ina base 10. Na ukienda moja kwa moja kurefer kwenye law yetu hapa, law ya 6 ambayo tunasema log 10 equals to 1. Kama unavyoona log 10 equals to 1. So badala ya kuandika 1 tunaandika log 10. Kwa hii ni sasa na kusema log 3y plus 2 base 10 minus log 10 base 10 equals to log y minus 4 base 10. Kwa maana kwamba tumebadilisha value hii ya 1 tukaweka log 10. Hatua inayofuata ni kuangalia log hii hapa na hii hapa kuna operation ambayo ni minus. Ni ipi ambayo tunaweza kuitumia katika upande wa law, ambao hii ni sawa na kusema log a over b. Log a over b ni sawa na log a minus log b. Kwa hiyo badala ya kuandika minus hapa tunaweza tukasema log 3y plus 2 over 10, but this is base 10, equals to log y minus 4 base 10. Hii ni hatua ya pili. Hatua ya tatu sasa ni kufanya comparison. Hapa tuna log, hapa tuna log. Hapa ni base 10 na hapa ni base 10. So that means hii value hii hapa kwenye bracket ni sawa na value hii hapa kwenye bracket. Kwa tutachukua tutasema kwamba 3y plus 2 over 10 equals to y minus 4. This is over 1. Okay? Then hatua inayofuata sasa kuna ile ambayo tunasema cross multiplication. Kama wengi tunaifahamu. Kwa hiyo 3y plus 2 times 1 ambayo itakuwa ni 3y plus 2 equals to then 10 times y minus 4. Tuki open the bracket hapa ni sawa na kusema 3y plus 2 equals to 10 times y, it's 10y, minus 10 times 4 is 40. Then tuna collect like terms. Kwa hii tunaweza tukafanya kwamba hii 3y ikaenda kwa huyu 10y, alafu huyu negative 4 negative 40 akaenda kwa huyu 2. Kwa ina maana hapa upande huu tutabakiwa na 2. Hii ni negative 40, ikihamia huku itakuwa ni plus positive, kwa itakuwa plus 40 equals to, huku upande wa pili atabakiwa 10y na huyu 3y ni positive, akihamia upande huu atakuwa negative, so minus 3y. Kwa hiyo 2 plus 40, hii ni 42 equals to 10y minus 3y ni sawa na 7y. Tukiandika vizuri 7y equals to 42. Kwa ili kupata y peke yake inabidi ni divide by 7 both sides, kwa sababu operation hapa iliyotumika ni times.
ni 7 times y. Kwa hiyo the opposite of times or multiplication is division. So you have to divide by 7 both sides. Kwa divide by 7 here na hapa by 7 kwa kusimplify hapa by 7 is 1, by 7 here it's 1. Kwa hiyo hapa tutabakiwa na 1 times y which is y equals to 42 divided by 7. Hapa by 7 is 1, by 7 here is 6. Cause 6 divided by 1 is 6. So 42 divided by 7 is 6. Therefore, the value of y ambayo tulikuwa tunaitafuta y equals to 6. Kama una swali lolote la logarithm, la exponents au topic yote ambayo hatujaizungumzia kabisa au unatamani kuzungumzia, basi unaruhusiwa kuuliza swali lako hapo chini ya comment au unaweza kutuma moja kwa moja kupitia namba unayoona kwenye screen yako. Asante sana kwa nasi MathGenius, na endelea kutufuatilia MathGenius.